Bonjour à tous et à toutes, nous sommes le 27 juin 2025. Voici les commentaires de notre actualité d'aujourd'hui. On va commenter sur la confusion entre la ministre des Affaires des étrangères du Congo et le ministre des Affaires des étrangères du Rwanda. Et aussi, on va commenter sur l'interview de Félix Tshisekedi avec une journaliste américaine. Je suis Christian depuis Congo 26 TV. Donc, msisahau kulike, kusubscribe na kushare ili kazi ya Bwana ipate kuendelea. Donc Mswahili, comme l'émission est toujours Mswahili, tutaongelea confusion yenye iko kati ya waziri wa mambo ya nje ya Rwanda, ya Kongo na Rwanda, na vile vile tutaongea maulizo fulani fulani na mwanahabari, mwandishi wa habari kutoka Amerika kwa Rais Félix Antoine Tshilombo. Donc njo maneno ou bien njo subject mbili tutaongelea hizo. Msisahau kisi nisema ku like, ku subscribe, ku share ili kazi ya Bwana ipate kuendelea. Donc na ba remercier sana, tulikuwa mwemu 2000 quelque chose ya babone. Vraiment soutien yenu iko très important kwetu, iko très significatif kwetu. Muendelee tena kujiabone, na wale wajiabone vraiment Mungu abashukie na bashange maroho na muwe mjiabone. Na bia kwa tu découvrir Mungu vile vile misaidie mtu découvrir. Donc kisi nisema ni confusion entre ya ministre wa affaires étrangères na ministre wa affaires ya Congo, ou bien tongeye confusion entre les Rwandais et les Congolais, parce que hapa ce n'est pas un match. Match inakuwa kama mko mnachezea, bon, kama mko watu wawili juste mko mnacheza et piko par exemple kitu fulani kimko mnachezea, ndio inakuwa match. Mais hii sio match hii juu hapa ba Rwanda ndio biko na bika kia tokoza hapa, ndio kwa penda watu bebe vyetu après kutoua wanapenda bapate vyetu. So alikuwa sema sisi tuko tunapenda match ya sema ni kuangalia mataganyi mwenzao. Angekuwa tuko tunacheza match, ingekuwa siku kitu tuko nagombania peut-être kile kitu. Okay, exemple ya mzuri ingekuwa peut-être aseme ni tuko nagombania par exemple Lac Kivu. Hapa ndio tunaweza sema kama piko match juu Lac Kivu Rwanda iko na parti na Congo vile vile na iko na parti. Donc ile ba mu relation internationale banaitaka international property, wala ya common property. Donc hiyo ndio naweza sema. Mais si bitko na kufia sai na kore tuko na furaha sema kwenda sinye ba Rwanda hapa normalement kile kukuya ni juba nakutana kama atukuna kitu, kutana kama tuko organizer, kutana kama tuko hakuna vitu tunaweza kufanya. Mais haiko watu bangishwa tuimpose ngo aseme no tusinya accord, kama tusinya accord na mwe wasi tutakuwa tutaendelea kubaua hatutabachaka bila vita, wala kama tusinya accord na mwe no hii Rwanda Defense Force haitatoka tena Mkongo. Haingekuwa vile, ingekuwa sawa vile tuseme pays sawa vile Tanzania kwenye kuko wa armée de sono, tukamata hata voisin Burundi pale kwenye kuko wa armée nationale wala tukamata hata Uganda pale. Donc habezi fa vile, mais walifaa vile juu wana dependre na gisi nchi yetu iko, na gisi leta iko, na gisi attaque peuple tuko. Et donc ndio wale bangereza biko nakamata advantage, biko na servir mu état de faiblesse, ndio bana tutumikisha ili nous utilise avec ma corruption, avec Siwi Bananga, avec Joseph Kabila. Donc ndio biko na tutumikisha vile. Sasa jana sana konaongea juu habari ya koro yenyewe. Nisikia watu mingi waliongea koko napenda basinya koro paraporo gisi wona waza bengine mbona funga kinywa bengine ona kasura bengine hakuna vyo konaongea bengine hakuna vyo naiwa. Bado bali comment vya mingi waliongea vya mingi. Mais nilikuwa tabambie hivi. Naana niko kiafanza kia kutoale hapa na kianza ongea. No juste ni jia kubasaidia parce que yasi lakini comprendre pas la politique. Et j'ai l'impression que Mkongo inalomba vraiment l'éducation politique, sinon bitu tutaendelea kwa generation na generation itakuwa naendelea kuona vile. Pourquoi biko na batu wanapenda bakamata politique gisi ya iko. Batu wanapenda considérer pays, wanapenda considérer politique ya nchi comme si ni chambre de prière. Biko na considérer nchi sawa ni chambre de prière kwenye muombaji ko naomba vile vile nasema kama no Mungu alimuonesha. Donc miujiza, Mungu alimuonesha miujiza, anakia banarabio parce que mwatabi contexte batako mwatabi katala. Politique haina vile. Natire ya politique ni bien kona fanza, natire ya politique biwoko naona mzuri haiko ndio miko naona sawa. Biwoko naona sawa haiko ndio miko naona mzuri. Miko naona mbaya. Donc
Biewo naona mbaya ndio mimi naona mzuri. Biewo naona mzuri ndio mimi naona mbaya. Na eta sa vile Congo situation iko mu kwali iko mu, il faut ukuwe fou. Il faut donc usiku unaweza kuwaza ndio unaweza shindwa kuongea juu ya politiki ya Congo. Mais kama uko fou normalement gisi nchi kwemo situation washatutie iko très facile sana kwa na mtu mwakufaka na mtu mwakusomaka politiki anaweza iongea parce que il n'y a absolument rien n'est en train d'être fait et donc ko critiquer politique ya Congo, kuongea politique ya Congo c'est tout à fait normal. Nduhungie ministre wa affaires étrangères wa Rwanda alisema kama mwakoro ye batasinye leo. Sai Therese Kaikwamba na yeye Nduhungie mwenyewe biko Washington biko na signé accord sai. Waseme accord de paix, accord ya amani na minere. Washington batasinye siyo kama mbiro gani kama ni Moval, je ne sais pas, mais Washington normalement je crois ni White House. Leo mbele ya mnani ya secrétaire d'État américain Michael Rubio quelques minutes hapa alisema atasinye kama na 13h30 quelques minutes hapa hivi niko nakia bambia tena habari. Mais ule ministre wa Rwanda alituambia jana misiko pro Rwanda, misiko rwandais, je ne suis pas pro rwandais, je ne peux jamais soutenir Kagame. Kupitia chatufanyia kule kwa Est, je ne peux jamais le soutenir. Donc mtu yote mwanaweza kia na philosophie na politique ya kutoka Rwanda pour moi, donc iko sawa vile anagonga beton, iko sawa vile anajigonga kuchuma. Ule ministre alisema kama mwakore batasinye hakuna kwenye ndio versem hakuna kwenye accord inaandika kama Rwanda itabandone, kama Rwanda itabandone ile mapost soit ile materitoire zenye inaagrese. Hakuna kwa banaandika kama baagresser bataenda immédiatement. Ile mko mnasikia kama no balisema aseme batatoka bako na sinya koro juu batoke, niligusia tena ile habari jana. Hakuna kwenye akori na stipaka selon Nduhungie. Bona yo kama naye anakuwa ni manipulateur, mais wote ni ba manipulateur. Lakini d'après alkia tuambia gisi Kagame anazoea sema banaenda ongea hivi kisha banakia tuambia hivi. Sasa banaenda ongea hivi banakia tuambia hivi batufurahishe tusikie bien. Sasa bana fans bana so Kagame analomba bie baliongea bana muima anakia tuua. Basi banakia kukatala mbwaseme no haba kumgarantira ka vile binyal fans. Ndio Kagame anazoea sema. Bakiongea na Felix hivi saba na maliza bakiongea kama tampatia vitu. Bakifika tumaliza kuongea kutoka Murenyo kuongea. Akikatala kumpatia Kagame anataka kia na mabunduki anaanza kia tuua. Sana anaanza kia tuua. Tukianza complain huko. Felix anashindwa kutuambia ukweli. Kagame ndio anakia tuambia sawa ukweli. Hapana tulagana na yeye kama ndabeba franga kama atakuwa ananipa kama ndabeba minere. Jana kubambia tunaongeaka kitu anakia bambia kitu kingine. Tunaongea kitu anakia bambia ndio maana yaka. Kagame alisema vile. Nduhungie naye alisema vile vile. Akoro basha biko na sinye leo. Hakuna kwa nasema kama Rwanda itatoka immédiatement. Ile biko naita mesure défensive ya wase bale ba kama nani 7000 ya nini ya Rwanda Defense Force bebiko mkongo sasa batatoka. Hakuna kwa nasema vile. Selo Nduhungie. Donc niwe sasa kama utakomante niwe sasa kama utakatala, mais hakuna vinashinda siku na siku azizi kataza ukweli. Sasa hii tuko na donc c'est tuko na usabia ni maminiti basinye. Mais ukisikia ku intervention ya jana ya Felix avant nianze kuongea habari yake. Felix alisema kama no, après journaliste composer question, ule journaliste américain alisema kama no ebo biko natafuta Trump donc iko intervenir mwa hii conflit au juste juu ya nani je dirais comment juu basigné accord ya amani ba Rwandais, ile force rwandaise iko mpei ikimbie mbio erudie kule kwa Rwanda kwa balitoka. D'après Felix ndio kisema vile. Mais Nduhungie haiko ndio viko nasema. Donc Felix kwa nasema vyake Felix kwa nasema vyake, huyu Nduhungie naye ministre wa affaires étrangères wa Rwanda naye kwa kusema vyake. Voilà kwenye tuko hapa sasa.
Mais quel que soit Ndungi alisema hivi, hiyo haina ndio problem. Preoccupation yangu nifale tutaka mwambia tu Ndungi hivi, mnaweza ikala comme si possible, mnaweza ikala pia mnataka, mais mwisho mtarudia tu. Donc hamtaikala miaka mingi kushinda wana wa Israeli. Na ya mzuri, ce qui est important, que mulichika kama no, ba M23 sio ba M23 biko nasema no ni armée rwandaise. Ili yuko sema istoka immédiatement. C'est ça, na ndio peut-être kwa sema pe Félix aliganye ni ile kubaichikisha kama no, bale biko pigana sio ba M23. Bale biko pigana ni armée rwandaise. Donc na ni armée rwandaise. Huyu mwingine mko kia fa sembla Kabila ngo aseme Joseph Kabila ngo aseme no, aseme ko kia fa ma consultation Kivu, munani Nord Kivu. Iko kia fa ma consultation mu Sud Kivu. Omwe na uso andise kwa sema seme nanga, na uso andise kwa sema seme nipsimo. Omwe kwanza bale batu biko nyuma abo na bale batu kwenda kwa consultation, omwe kwanza bayo kama no huyu mtu mweko na ba consulter na huyu mtu mwesema wakia ba libere. Donc biko natumikisha armée rwandaise yenye ebo balikuwa banakatala kwanza bana deny kama no ni armée rwandaise, hakuna ba Congolais biko pigana baitike kama no ni armée rwandaise hii. Ronga na katakora mbia depuis zamani kama no M23 ni coquille vide alisema kata Félix. Batu bebi kwa hapa ni armée rwandaise. Omwe kwanza hivi Ndungi akia tuambia kama no armée rwandaise haitajiretire saa hii, hakuna kwa koro inasema kama itajiretire. Ye kwa wao nasikia fieri ile armée rwandaise kwa mle Mkongo, kwa watu ye kupala nasikia eko bien, eko star, anayua politique. Donc ni kwake, kwa akili yake na kukonaissance yake na kukonscience yake, donc bile biko na biko fanza vile ni mzuri. Umwe kwanza vile alichika kama no biko mule me habata toka saa idali media. Na umwe tena ba Kongole na bako na yua bale biko na msupporti Joseph Kabila, bale biko msupporti nanga ba yue kama Joseph Kabila alikia na armée, donc iko na support, iko donc kama yule Felix iko na Kabila iko nasema plutôt kusupporti ba iko na soutenir ba M23. Donc il faut soutenir ba M23 plutôt iko na soutenir armée rwandaise. Il faut na umna iko na soutenir armée étrangère. Kwa ile madega iko nafanza mwa ile nchi. Tuelewane kwanza hapo hivyo. Iko na soutenir njo armée rwandaise. Ukiona kwa fa consultation, maki kwa fa consultation, biko na kwa kuambia kama kuambia sema no tulio biangalie ni vya kupita, uregeye gisi ulione kwa fa Bukavu. Akombea kama ni ba professeur c'est non, kama ni kutulia, kama ni mregeye, kama kuna kusema ifumi kama mko na vifaza vyote ni kwa intérêt ya Rwanda. Donc iko derrière armée rwandaise. Na ingilikuwa vraiment ni Congolais utumanza kwa derrière sai armée rwandaise. Donc ni bénéficiaire wa ile système. Kama uko bénéficiaire wa ile système hawezi soutenir Rwanda. Nasema tena hivi, kama hauko na pata kitu, kama uko na gagner ku Rwanda, uko Congolais hauko na gagner ku Rwanda, uko dirigeant Congolais hau gagner juu ya Rwanda, hawezi soutenir Rwanda. Ukiona mtu ana soutenir Rwanda, c'est-à-dire ni mtu mwenye iko na soutenir bile vitu tuna vivre. Donc ni mtu mwenye iko na soutenir les génocides congolais, ni mtu mwenye iko na soutenir mauaji, ni mtu mwenye iko na soutenir pillage ya Congo, na ni mtu mwenye hapendaki Congo. Ukiona tu mtu wote ule, ngo raisi, ngo ni sage, ngo nini, ndio anakuambia kama no armée rwandaise kumle haitatoka sai. Tunaelewana kwanza hapo? Tunaenda pa kwa habari ya Felix. Hapa kwa habari ya Felix walimuuza vya mingi. Na siko sure kama ndamaliza vyote sahi. Felix jana ule madami alifika kesho kwanza alimuuliza est-ce qu'on a décrire situation. Felix a décrire situation, décrire kasema sema no tuko ba victime, tuko ba poser guerre injuste. Hapo nauliza guerre injuste na tuko ba victime. Pourquoi tunachika kwa ba victime? Pourquoi tunachika ile guerre injuste? Hatuoni, hatuna nguvu, hatuna akili, hatuna mikono, hakuna franga. Kama ushaiwa kama no hii ni guerre injuste, mtu akipigania droit yake ukishakufa mdroit ya droit yake haiko problem. Kwa langage populaire mswahili inasema aseme hizi kufa kidonda sio problem. Mais anakuambia kama ni guerre injuste bali tuempozaka. Felix huyo.
anamuliza tena journalist, hii dili yenye iko na kuya, unaona nani ya hii dili ya non, bamuliza plutôt, bamuliza communauté internationale inaweza kusaidia nini kwa hii situation. No, akasema kama no communauté internationale normalement ifale isaidie, donc kuambia Rwanda arudie kule na kuambia Rwanda bache kuwa bakongole. Donc il fallait la communauté internationale imsaidie. Mais bakamuliza tena, so hii deal iko na kuya yemko na sinye mwe na Donald Trump, unaona itafaa nini? Akasema kama no hii deal inasaidia, na ndio pote nitoka ongea, akasema kama no hii deal itasaidia kutoa ile armée rwandaise mkongo bila hata kupoza hata condition yote ile. Mindungi yasha sema kama no akoro aisemi vile. Donc munani ya Felix apange kuwa wa Amerike make Rwanda hangetoka. Njo leta hiyo. Make leta mzima ya pays mzima sasa iko na chunga mpaka wa Amerike. Donc kama wa Amerike abasemi make Rwanda haitatoka. Après pala nakosha kama no ni Nigeria iko économique. C'est-à-dire tu sais kama Amerike iko na fanza ba Congolais iko na combattre économique. Wala ni ba Rwanda nje kuna pigana. Niko atasema hivi. Inaweza kuwa économique tuna comprendre. Mais foreign policy, affaire non politique étrangère ya ba Amerike wala politique étrangère ya pays puissant yote ile inakale na dépendre na politique domestique ya kila nchi. Ça c'est la politique, c'est ça, c'est la pire politique. Politique étrangère ya Baris, politique étrangère ya ba Chinois, politique étrangère ya ba Américains, politique étrangère ya Iran, politique étrangère disons ya Canada, politique étrangère disons ya France, politique étrangère disons ya Grande-Bretagne. Ina dépendraka na politique domestique wala nationale ya ile pays ko na opérer yimo. Bakikutana mko buibui nao wanaendaka vile vile. Bakutana mko bajinga nao wanaenda vile vile. Bakutana mko ba Mungu nao wanaenda vile vile. Donc banaendana banatembeana mwegisi mko. Bakutana mko ba yuma nao wanatembea hivyo na sana buyuma yenu. Sasa Mkongo balikutana kama tuko watu wamoja hivi. Hatuwezi sangapi, hatuko mbele, hatuko nyuma. Nondira tu watu exister. So ndio sisi wanatubeba vile. Mais on tena tuko bien organisé, tuko makali. Atuna nguo aba njo bakabila, nguo siyo njo aba nabananga, aba kwa soutenir Kagame, aba soutenir Kagame. Normalement abange tufa kitu. Mais bana dépendre na si gisi tuko, c'est pourquoi on ko banakuya kama aba, achana na aba, bayuma aba ebo aba ni ba mumi kitanda abo tegeuza position yonataka. Kani machalichali wanaendaga, kama ni kamflamba wanaendaga, kama ni ya kulala wana, kani ya kupangamba na la. Bien. Donc ebo ndio kwa tubeba vile. Wanatupandre na si. Awasema watatoa wasoda dali media. Et puis wakamuza tena, est-ce que kama Trump akimaliza vita ya Ukraine, Russia, consort DRC, est-ce que anaweza munani ile prix Nobel? Akasema kama no, anaweza mnome ile prix Nobel. Wakamuliza tena ya kufata koma anawaza kama Trump iko intéressé, anawaza hii Trump iko intéressé munani mwa hii conflit ya Congo. Sema kama nyo jua linosaka peke et puis ni pays puissant et consort, akaongea vyake pale. Na njo kwenye nilishimamia pale. Donc bingali vya vingi vya kuongea na saa hivi yote hatuwezi vimaliza. Mais niko asema hivi réalité ya koro biba Kongole biko na chunga na gisi ya koro swandiza principe naandikiwa habibebani mtakuwa tena sirpuri. Niona nani kama nijua kubuje kwanza Colonel Renanga. Niona leo usubuhi ali tweet ku konti yake X aseme no ataevolue kwenda libere watu. Hakuna mko libere, hakuna mko uchungu libere. Piko mtalibere, piko mtalibere. Si basi hapa mwezi tulibere.
Amta tulibere basi hapa. Mwisha kwa kushinda, mwisha tuambia kama Rwanda Defense Force. Mwisha shindwa, hakuna vile vitalibere. Donc enjoy ya bana. Tuko na chunga normal shiboti ya koro. Mais par après, tutarudia tena tukivambia kila kiendelea. Tunaonana tena, bye bye.